Miguna Miguna. Huyo jamaa anafaa auliwe. Na kama sikuuliwa, mimi nataka kukuambia Miguna Miguna, ila kifo liua Ogola. Hata ningekuua au kufe, tuachie Ogola kwa sababu wewe ni mzigo kwetu kwa Kenya na Wajaluo. Ila kifo liua iliua nani? Ogola. Hiyo kifo ingekuja kuue kwa sababu tumewachia mzigo. Mtu akoropoka mwenye reason. Unakata mtoto wa Nasara na kushinda na masomo. Mtoto wa Nasara anajua anaweza reason na wewe reason. Wewe Miguna Miguna. Nataka nikuambie kitu moja popote huko. Kuambie ba. Respect. Patia babu respect venye umekoma babu wa wino venye ulikoma matiti ya mama yako. Ndio hiyo. Na kama uwezi koma babu wa wino, sisi kama watu wa bunge la Jakaranda tutakufanya respect babu wa wino. Nataka kuongelea swala ya Miguna Miguna. Mimi nimeona Miguna Miguna ameanza kuvuka mipaka. Miguna Miguna, mimi nilikuwa nafikiria ni mtu mwerevu sana kwa Wajaluo mwenye ameenda shule, mwenye amesomea kazi ya uloya, lakini kumbe alienda kusomea kazi ya matusi. Mimi nimeona jana Miguna Miguna na tusi babu Owino. Mimi nataka niulize babu na Miguna Miguna, unajua Miguna Miguna wewe unafaa kuwe baba ya babu Owino? Babu si hata baba, babu. Sasa Miguna Miguna, hiyo kazi yako yenye umesomea, unasema wewe umesoma uko na kizungu mingi kwa mdomo. Miguna Miguna, wewe umesaidia Wajaluo wangapi? Wewe umeenda Canada miaka nenda miaka rudi. Miguna Miguna, umepeleka Mjaluo mgani Canada? Miguna Miguna, mimi nataka nikuambie kitu moja, hapa bunge tuko na vijana wenye wana kazi na unajua bunge la wananchi. Miguna Miguna, na hapa bunge watu wamesoma pia, wanajua kizungu kama wewe. Kuna watu wamesoma wengi hapa Miguna Miguna. Hakuna mtu mwenye shai kuja kuchukua pa bunge ukapeleka kazi ya Canada. Hata uwezi chukua hata mama yoyote ya kuosha, waenda kuosha maiti huko Canada. Ama kuenda kuosha washosho huko Canada. Ama kuenda kuosha madogi Canada. Na sisi babu Owino anapatia watu hapa basari, unakuja unatuzi babu Owino. Babu Owino ndio kiongozi mwenye anaweza kuja hapa Jakaranda kama amevaa gambut na gaya watu basari. Na wewe hakuna, ulijaribu kusimama kiti ya governor ya Nairobi. Sonko mwenye ajaenda shule alikupiga bila kondom na akakupeleka nayo kizungu zako akakurudisha Canada. Wewe Miguna Miguna, nataka nikuambie kitu moja popote huko. Kuambie ba. Respect. Patia babu respect venye umekoma babu wa wino venye ulikoma matiti ya mama yako. Ndio hiyo. Na kama uwezi koma babu wa wino, sisi kama watu wa bunge la Jakaranda tutakufanya respect babu Owino. Na wewe ujinga yako ndio ulifanya ukapelekwa Canada bila kiatu. Ulienda na kiatu moja kama mganga. Na ukadunga shindano, ukafika Canada kama ujui uko Canada. Wewe unafikiri uko Kenya kumbe umefika Canada. Na Miguna Miguna, nataka nikuambie, watu wakuli masomo. Unaweza pata mtu mwenye hajasoma kama Oscar Sudi na anaongoza watu. Na wewe umesoma na kuna mwenye unaongoza hata mmoja. Nataka nikuambie Miguna Miguna, wewe usipo respect Wajaluo, wewe hata si Mjaluo. Wewe najua wewe ni mtoto wa Kikuyu. Ulizaliwa Ukikuyuni ukakuja ukaleta Ujaluoni wakasema wewe ni Mjaluo. Kwa sababu nikikuona tabia zako hata ni za wa Kikuyu. Mjaluo Kikuyu anakuanga na perepere mingi kama wakina Kimani Chungwa, wakina Oscar Sudi, wakina Ndindi Joro, wakina Matangi, wao ndio wako na midomo mingi meme mingi kama mwanamke. Mwanaume anaongeanga a man with a few words, lakini uko na maneno mingi kwa mdomo. Mwanaume si kuongea, mwanaume ni vitendo. Babu huyu anaongeanga mingi, lakini ukikuja hapo leo savana amenyorosha barabara, watoto wanaenda shule. Sisi juzi tulikuwa tumeshikwa, babu alikuja akatutoa. Na wewe nayo kizungu yako uliona kama tuko watu walikuwa nasema watu wa Jakaranda wameshikwa. Na hiyo kizungu yako zungekuja huko kotini kuongea hizo kizungu zako na uloya wako. Ufanya tutoke. Babu mwenye unatusi hajasoma, babu na hiyo masomo yako kidogo mwenye unatusi babu hajasoma. Hiyo masomo yako kidogo alikuja katutoa nayo. Na masomo yako yenye umesoma ukafika sijui Amerika, sijui ukafika sijui Canada. Hakuna kitu ulitusaidia nayo. Na hakuna kitu hakuna Mjaluo yote ushaisaidia. Sasa nataka kukuambia Miguna Miguna, stop kutusi babu Owino. Na kama uwezi uachilia kutusi babu Owino, bwana, sisi kama watu wa Jakaranda tutaitisha maandamano ya ujaiona. Na utarudi tena Canada pale. Urudi Canada.
Na nataka niambie Raila Amolo Odinga, mtu kama nani Miguna Miguna mwenye anatusi viongozi wa Jaluo, huyo jamaa anafaa auliwe, na kama sikuuliwa anafaa patiwe, asiyei kanyaga hii Kenya. Akijaribu kukanyaga hapo airport tena dungwa sindano nyingine arudi huko kama juu anarudi Canada, kwa sababu ni mtu mwenye hana akili. Mimi nadhani watu wenye wamesoma ni watu wako na akili. Kumbe Miguna Miguna alienda shule ya ujinga eh? Na Miguna Miguna, mimi acha nikwambie kitu moja, wewe masomo yako hata mkisimama na babu Owino, kwanza tukiangalia ni miaka masomo yako, wewe ni kama ulisoma na mlango ya nyuma. Wewe kusoma masomo ya ukweli, babu Owino ndio mtu tunajua mtu amesoma, mtu mwenye anaongea kizungu yenye hata Ruto hawezi understand, kizungu yenye kashaka hawezi understand, anaongea zile kizungu kubwa kubwa. Wewe unaongea broken English, alafu unakuja unatuambia hapo umesoma. Sasa nataka kuambia wewe hujasoma kushinda babu Owino. Babu Owino ukiangalia performing yake kutoka nursery hadi ufike class 8, performing yake iko juu kushinda wewe. Ukiona performing yake kutoka form 1 to form 4, performing yake iko juu kushinda. Ukiangalia university, masomo ya babu Owino iko juu kushinda. Mimi sijaisikia university ya nani ya Miguna Miguna alisoma. Mimi nasikia kwa watu na madigiri. Mimi sijaisikia Miguna Miguna alisoma shule gani. Nasikia kwa watu amesoma. Hata mimi mwenye mimi hata na reason kushinda Miguna Miguna. Mimi sijaenda shule, hata nimesoma nikafika, nimesoma kidogo. Mimi nataka Miguna Miguna hizo makaratasi zake anajidai amesoma. Tunataka atoe hizo makaratasi zake tujue kumbe amesoma. Kwa sababu maybe anaweza kuwa anajidai amesoma, na kumbe ako na makaratasi fake. Na mimi nataka kukuambia Miguna Miguna, ile kifo iliua Ogola. Hata ningekuua au kufe, tuachie Ogola. Kwa sababu wewe ni mzigo kwetu kwa Kenya na Wajaluo. Ile kifo iliua nani? Ogola. Hiyo kifo ingekuja kuue. Kwa sababu tumewachia mzigo. Mtu akoropokwa mwenye reason. Unakata mtoto wa nasara na kushinda na masomo. Mtoto wa nasara anajua anaweza reason na hawezi reason. Ndio kwa sababu jiulize, kwa nini uli wakati uliapisha baba? Wewe ulidunga shindano ukaenda nje za nje. Na nani? Anaitwa nani? Mwenye anaitwa TJ Kajwang. Kwa nini TJ Kajwang aliwachiliwa? Kwa sababu yeye perepere yako ilifanya ukapelekwa nje. Kwa sababu una akili. Sasa mimi nataka kukuambia Miguna Miguna, sisi kama bunge la Jakarta tumekasirika na hiyo swali ya kutusi babu Owino. Na usijawahi rudia kutusi tena babu Owino. Babu Owino ndio kiongozi wetu. Ndio governor mwenye anakuja miaka zenye zinakuja. Na babu kama hata kuwa governor, yeye ndio atakuwa kingpin ya Wajaluo. Na wewe kama unajua umesoma ukweli, nataka ukuja hapa Jakaranda usimame hata youth leader wa Lower Savannah. Na kama uwezi pata youth leader ya Lower Savannah, sijui kwa kina Miguna Miguna ni Kano, enda Kano simame ile kiti ya sijui Liguru. Kama utapata tutajua kumbe umesoma. Na hiyo kiti hata uwezi patiwa, kwa sababu wewe wakati utakuwa unaletewa kesi ya Liguru, solve kesi ya wamama wa kijiji ama watoto wa kijiji, wewe utaanza tu kuropoka, hakuna kitu utafanya. Asa Miguna Miguna, mimi nataka nikuambie, wachana na babu Owino kabisa. Toka hapo kabisa. Wewe ulinyang'anywa hadi bibi. Una bibi? Eh? Wewe una bibi na unaongea? Kama unajua wewe umesoma, hiyo masomo yako ingekusaidia udefend bibi yako. Uconvince bibi. Kwa sababu wewe hujasoma, kwa sababu huwezi convince bibi. Bibi alikuacha kwa sababu uko na perepere mingi. Mwanamke akaangi na watu wa perepere mingi. Mwanamke anakanga na mtu mwenye ako na adabu. Na wewe huwezi kaa na bibi kwa sababu una akili. Ile shindano lidungu aliharibu akili yako.